wewe, it's me. Ni mimi. It's me. Ni mimi nimekuja kufanya ile kitu. Hata nilikuwa nimeoa. Bibi yangu akaniacha kwa sababu ya chamba. Ile nyingine nilikuwa nimefunga chamba Canada. Okay. Nilikuwa natafuta bouncer. Hata nasikia nje umepika nini kwako bwanza? Niko njaa. Jana nimelala njaa. Okay, ngoja tumalize interview kwanza. Jana nimelala njaa, nimekula ukali kilo mbili. Na hata nilikuwa nimeenda kwa mama mboka, katikati ya mboka ilikuwa sufuria saba. Nikaenda nikakula yote. So that was not the question. Nilikuwa nakuuliza natafuta bouncer. Shosho yangu alikufa 1920 before hata akufe. Nilikuwa cha mseka. Ngoja kwanza nimalize kuuliza swali. Sawa. Iko wapi kitambulisho? Kitambulisho nilikuwa nimechukua 19 huko. 05 ndio ikatoka pato. Wait, are you serious? Niko serious, more than serious, more than jokes. Wewe ni bouncer, mwa ni model. Unajua you look like an artist, be serious. Eh? Be serious. Can you be serious? Na kula yangu gari kilo 12 kwa mwaka. Unasema yenye imekuleta hapa boss. Mimi nimekuja hapa nimekuita nataka nikupeka nikuwa bouncer. Yes. Uko na uwezo gani? Ushaikuwa bouncer? Yeah, nimefanya mpaka mochari. Nimelinda kukuza wenyewe pale kwa boma. Mpaka shikanda sub location nimekula pale mayai ya wagonjwa. Walikuwa kule mayai nikakula zote. Nimelinda mpaka Luanda Hospital. Niko huko shikanda sub location. Naweza fanya mpaka kazi ya kulinda mpaka wewe ni bouncer ama ni comedian? You know you are funny. Eh? You mean funny? Mimi ni bouncer. Na mbona umevaa kama model? Nilikuwa nimeenda. Hii ni look gani? Hii ni numbu tu, nimetoka Gikomba jana. Hii ni look. Sasa mimi nakuuliza kitambulisho iko wapi? Ukiwa naona uko na mwili lakini auliza ni kama mtu uko na mwili. Mwili ni ya kukula ugali. Kitambulisho nilikuwa nimeacha kwa nyumba lakini iko Narok County. So far ushaipigana na mtu? Nimepigana mpaka na chief. Nimepiga chief mpaka mimi nimetoka. Akanipeleka kwa OCS. Na siye na machi unaweza piga boss man wa? Akikata kunipatia ugali nampiga. So, let's be serious. Nilikuwa nataka kwanza nichumie. Hata naweza fanya zoezi, ngoja uone. Serious. Naweza beba hiyo mawe. Naona niko na nguvu. Ushaifanya hii kazi before ama ndio mara ya kwanza? Nilifanyanga 1920. Unajua tuko lini? Tuko 2023. Naona niambia mambo ya 1920. Hiyo ni mwaka wangu before babangu azaliwe. Wefanya aje? Go.